Japo makaazi duni yameshamiri katika kitongoji cha Kipsongo viungani mwa mji wa Kitale katika kaunti ya Trans-Nzoia, kitongoji hicho ni maarufu sana katika kaunti hiyo. Wenyeji wakisema kuwa hii ni kutokana na mwanzilishi wa kitongoji hicho kuwa na bidii ya mchwa. Na licha ya kuwa hayuko tena, bado anaenziwa na wakaazi. Huyu hapa Colin Shijabai akiarifu kuhusiana na eneo la Kipsongo. Unapofika mjini Kitale, jina Kipsongo si geni. Ni kitongoji ambacho kimebeba vitongoji vingine viwili, Shanti na Buruma. Bila kusahau chuo kikuu cha kitaifa cha kiufundi cha Kitale. Hapa utawapata wakazi wakiendesha shughuli zao. Wenyeji wanasema waliipa eneo hili jina Kipsongo baada ya mzee mmoja aliyeitwa James Kipsongo aliyekuwa na bidii sana na hawakuwa na la kumtuza. Huyo mzee kwa biashara alikuwa bidii sana na alikuwa miaka imeenda, lakini alikuwa ameritaya kwa research. Alikuwa anachapa kazi ya muundo. Wanasema tangu wakati huo, japo mwenye jina aliaga dunia, hawana nia ya kulibadilisha, kwani ni jina lenye sifa kochokocho nje na ndani ya kaunti ya Trans-Nzoia. Yani self-contained, Kipsongo ni self-contained. Yeah. Na Kipsongo ni brand. Kama mimi mwenyewe nikisema mimi ni Ken artist, wanaulizanga wa Kipsongo. Yeah. Sasa Kipsongo bana ni brand. Yeah. Ama ni aje wa jamaa? Kweli Kipsongo vile inatajwa huko nje, jina ni safi lakini maeneo ni mbaya. Sasa unaona vile sisi tunaishi mazingira yetu, kweli tunaishi mazingira mabaya. Lakini kuna wale wanaishi hadhi ya kitongoji hiki ingepanda iwapo chuo cha kiufundi cha Kitale kingepandishwa ngazi na kuwa chuo kikuu. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wanapinga wazo hilo. Mheshimiwa Wamalwa kijana, wakati tulikuwa naye alikuwa amependekeza hii technical ikuwe university. Na tulikuwa tumeshangilia ya kwamba lazima ikuwe university. Lakini baadaye ikakucha ikakuwa technical. Lakini kulingana na saa hii vile tumezaa watoto, wachukuu wako wengi, wache ikuwe university. Kwangu ni tofauti kidogo. Wache iendelee kuwa technical, na kuna shamba zingine pale ituongeze tuwekee nini university kule. Maana tukitoa hii shule hii technical mahali hapa, itakuwa ni gharama kwetu tena kutafuta hii shule mahali tutaipata. Wanasema wameshindwa kustawisha kitongoji hiki kutokana na ukosefu wa hatimiliki, wengi wakiachiwa vijipande na mababu zao. Ndio mojawapo ya maeneo ambayo yana historia chungu nzima hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.